Namu watukufu, karna ujua ikupehe karika na problemu mwanweza ajiri nti yofikiru kabalari rirengwa ota jibanu la waka problemu ya tekniki de mano mpango la waruda nziani awonyi matuhelelo mwisizoni gamjohelele asha la dhima ritimizi ye anwani ya mwiso. Raba garudunga wamne jana ulo harumaiti ya Senegal. Hampango rakanuo juzi. Rakahonesa enamno wana wakomo ribonze watabishi wao. Wejamu mwarwaze maliza hao wakadamizi wao. Hata maoneza ajirola duwani. Yode anwan rakaniyo juzi. Rajo hanzari timizi. Isababisha ye manawoi. Ikao ngarjo humti na yeba anumwishie. Ya kaurongowa. Ya rabe ukasindo wana zioniru jundra wa Senegal. Ya wanese usikitifu jumweza ajiri. Ne harara ya ukayangabu wano Senegal watso johuja. Abuna rudunge mzimaru mao. Ya mambieni. Izo wana zioni wakomu waru wano Senegal. Baanvi ya hao. Izo wafikirio jumwezo rawambia juzi. Habo watu ndrai nafasi waripara, heze telefoni za kazinji, wabeha mesaji lokal, ili ribeheri salayinu. Shaka ili ye mwinyi ya rongowe, mwishi ya fikira harumadeka nne, ngeri mnikeni ye switi ya hile jawabu lahahe, nezijo korende ha Senegali mfumraru. Yabo na mwishi ya mbabi, haukaba nga onzo wadobo onzeno wanazo ni wakomor, wado jitamuka. Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Min longo wana wa sami para Faidina San, mjini atu Helen Jambude, ngamu ya shumu Senegal. Shati dungu emisyo yaho ya helwe sezi oskwa jana. Shakarja shinda rai participe haku. Shaizo na kwanza ni nendezi za armaze fikra mshinzi za kaya. Kwanza na buka ya wanosi wanazioni rilobo nze hausi rilobo Senegal ngari fikirio haku yensi hatu shanga sinatoro wa mu haizo rizishi yao haizo rizi uona au harumaze rezo sosio hazontipia haukaya yanferi yonda renge mbushi ajadu kontrole zinu zinji yao Komori ya munu hama wujuri yu aningaro ni hawa warumu iduni ya hama sisi tuwa zankuhu ni karti na nongo za hatu awe nge wanutulu kuwa nazioni kwa wati wa soma misomo iyo shainu eranguwe ikati harumu ifamia hatu kartu mrenga azini watu sisi wanazioni rilobo nze nga sinatoro amo hawa na nyasi wajau hunu warambi eze nongo zilo Komori nizorizishi yao nizoriziwa na awaru mazere zosusia. Awa sisi rilo hunu. Anabu mimi kaya nga mwestime plus de 2000 étudiants rilo hunu Senegal basi. Plus de 2000 étudiants rilo hunu Senegal. Shavu ye 2% odwa fikiro wa sezao. Shaye ye 1000 mbahenru ye 90% nguwa fikiri yo shawa ufanye msomu ikawo nguwa juhe ndata manatasi uotu hajaha hamba hakanema shahe dia wajutuwa ya zifanye wanze ya jujwa ya fanye ya investitze ize entreprise zahe wanze ya fanye za nungu zahe pia shawa unu hamangu juwa ani haonungu juwa sedi Komor she Komori ambu kasi kartuta msaada na uhenu sikuwa tuweda uhalemi hono wanze ya wazinda zivizini. Awange yode message na kwanza ni passe baada njashila na participer mon pango chate Johanza urdi wiyande ukayasi sirlo wanazioni na sina harara haku ukao iharara iyo ngeri tiao harma juhudi ukayadeo sambo kanan sujani fanye sujani ke doktori sujan ke médecin van yen se komori na chou.
Nabo mzadzangu ngulungulindo mzadzangu alinyi mhogo iwa ta nangalati somo shaba mzadzangu mtake ya honde faida ya hangu sinoko janfanya hazi wanze muno ata njena buka na basanga mso komori njeni sedi nsi ya hangu hezemba dembi zidi yo mkuna jujala ya rikwene shari nizo zemba deizo shani tabanda msedi yo komori nisedi olio kaondo arangai doktori wanze wajiwa dumliwa milioni na milioni heni mwezi sha watoto wakaba samima na wahenzi nga mliwa anliwa mathala ni 200,000 par mwa abo tiseda yenzi mana wachoro jwa range doktori ya jwa fanyi hazila uyu uyu njo kocha nifanya wa mliwe 500,000 heni mwezi au wadu mliwa 700,000 no juma yao sha mimi bada mima na henzi na mwakana njo nliwa 200,000 no izo kwa tso na masuila hakao watahao rije chani nilo livwa ze 200,000 hauro livwa mwendo isa shangu wa prefere ondoa durenga wa jeni wajewa wehensi yao wassalamu alaikum shukuriani ni dao la Facebook wifam shahede message na juanza ni na kwanza ni vehe sha kata shida la participe haku haku harumaye umpangu manazi ya pedi zikazi njisenji mkatsu hundai bati mdu ya Mbuyanji ya wassalamu alaikum. Marahaba menji. Ulama na mhelenje ya mbude ujihundro iho Senegal. Humpa urakanuo juzi za peli zika zinji kajonda na fasi. Ika fangwi ribehe mesaji. Niba heya ishiye ya ukasika rudopu zi mesaji. Haukawanu heni vanu wano mana mkomor la dhima ya tange ze fikira. Ya hoho. Sika ujua wana kauruda gente mwana ulo Senegal. Ekangu zijua yeye arongo wana ukatu zijua shari mambene zijoko jiri Senegal. Luka ya watukufu, zijoko jiri Senegal ye mfumraru, ye maraisi wa kiafrika, wa unamkonti wa heze haki za kibinadamu, edroit de l'homme, iho Senegal. Ranza reshele zize, ye raisi ya rengenti yatu otaji, mwambie ni yuka zerongo razi parisa maharibi ya leo. Gari shukuri yao. Owa Komor. Hususwan. Wanazion. Wajunrawo iho Senegal. Rijunro na watanlamu wa Komor. Waanzishi ya ze parti nkuu za Senegal. Nwa kautsonga masikali. Masikali. Ya Suluhen Abdullah Wad o wanruwa raye hori hona sonzinaru mwejuma madawula wati ya maskali ho pasheni wawo ndo wakwenda wafense Suluhu ya Abdullah Wad shefra hariloni yonde nubu wakomori mlobo nze mtso ujuwezi joko jire mfumraru nga mwimonro edawula yende si wawo ni kolonel Azali warenga enti ya tuotaji Kanzowa aminuka ya rikana rumwa maharanu rika wamioka. Ngari jomtina ni baraji wonze iho. Kamnunda mwango mbire. Haukai dunia. Ngiyo mji mzima. Utiwa nokango paru wa Komoru. Rengeze maliza wa Komori. Uzidwa ni kanduwe renga mapisi. Na ufanya seminari. Na ufanya etelie. Na fijo na mbwini nani hasuri na skuto dofa. Ili uje kengu anziwa. Walata ajinga. Leo ngari shukuri yao wana wa Komori. Wabe haze rapor, haruma enti ya Senegal, homko enti uliwe mfumrari, waheze haki za kibinadamu. Wanzishie owana wa Senegal, wanzishie ze partizi lo Senegal, ya ukaya, ye Komor, yiregwa otaji ha diktatwiri, owanrungwa afao, wanrungwa oluao, wanrungwa afungwao, wasawa tolomu hazini, wasawa chawananga. Waere ya ze parti za Senegal amahale ya Sheha Labakar Kasimu na Basi Jusu mrakono pozisyo watu kana nzaya. Sineza leo, ba hizo ne ze parti zilo Senegal. Were wa ze parti maopoza ne parti lonezi ya nzishi wa maskali. Rais wa hensi ya Senegal ya ukaya si wana wa Komor bandhu ya hatu na wajuti hadamu ekara isazali hanja Senegal iba mfumrari.
Na wo maskini herewe invitation e programu yokayende hata hawahiwa ya anose. Ya ukangwe no Senegal. Ngari mjuza wonu zadenyi wa Komori. Hususu andanyi diasporo kana mziri bo shinzingo parihanao. Tinda wanu wavaze nyikai, warume deula tujana, wairumajuzi, wambawo maopoza, wanambwaze salo, wanambu waneze hindini, wanzo wanikwae za masandwichi wele shwae zimezani. La, banu mabanu kaye mbanari wano inu, nga wastarabu wabanda mtso wajua wafanyohazi. Nana wabenuha, wastarabu wasoma, wadobo nzena hundani wafanyohazi. Chatinda wanu maopoza makazi liyo, wanzo wele shwaezi, watuanda wapuhe mvubwe la. Siyasenu riski, wanilianzinu riski. Ewe ngengari mjuzaoni ni wakomoro wa uzade, wajiri Senegali wa sikuwa janonra leo. Luka ya, ye rais wa nchi ya Senegali, haere wabaruwa nowa na wa Senegali. Ye sesete sivili ya Senegali. Neze parti za Senegali. Rowa lonezi rowa tsoniyo. Koya johamba o wana wakomori walo Senegal. Ya ukaikara isaza laja iho enti ya Senegal ngejunja ashonga. Wanurizamba oba komori. Raisaza lesa herwe baru wakatu subutu yamba. Hajuziwa kajere wane raisi Senegal. Hajuziwa neze parti zilo Senegal. Neimarani ya wa Senegal. Wakauri ya maskalie yehoriho. Harumujo wa madawula. Wamere ya baru wa kirasmi ya uka utije Senegal. Beni zijo huhunra karna hurenga ya sharji. Haufunguta na ne wana wakomori wa no Senegal. Wanazioni. Edawula kwa tusubutu yamba. Vanuri zambao. Yera isi parantida parazari ya renge dawula tuotaji. Nguanzo yehenti komisyon. Ije yende Senegali, wende wa makili hawa ya mbilo atende, ye komisyonu ya mbilo kaya, vatijata mru jo wakili yeti ya Komori Senegal, bezi jo humjiri ya shonga mdungu, kwa tusubutu zamba. Uoshi ndikawo, hata wola, maskali ya kahumlewa, hamtuwa, nge harumadoleyo, ya wabanga rona wera isim Senegal. Engurengo ye delegasyo ya azali, aungurengo azali ya tsowo wa Senegali, nezejani uza Senegali. Haungu tsowo azali ya hundre Senegali, no wana wakumuruwa lo Senegali, nezejani uza Senegali. Esu alangiyo yao. Shaho vibitifun lonuo. Watoha tadutu raisika naenda Senegali. Kana usubuti yende Senegali na mamumla so devivanu. Subutende Senegaliron. Subuti wabangwanziwa. Emahiyo uyarao hunda humkomori. Bo wajabaluri rumawokite ya kimbalamba. Shai howe sawarambua. Wafanyi wakatiba buwana wakomoro. Mlobo nze. Labali ya wanruwa hafa. Raisa zaline sirkalahe wawawawawa hafa. Rango wafekoni. Gazono wananya. Nwa lola pital. Rango wafa madina nzuani. Rango ema militeri wafa kandani. Rango watilwa pirizole bia lame dabda mwamestambi. Bibana Salehi Asumani, Dr. Salami. Nwa nanya. Nwa shivani Hamamadu, Nurdin Burihani, Kiluludhanin. Neshe tisi zo shilone mara ya Komoro. Nwa atawa. Nwa lomo pirizo watowo hajaru mando. Nwa nwa tolomo hazini. No wanwato subutu rongowa. E raporo isa iwo shewa shekayo shahedro adelom iho Senegal. Le katibelo linikiwa ye raisi msenegal. Neze parti za Senegal. Ngazijua feshewa ye lendibo tasi. Harumao mahala wajuko kaye some ya hedro adelom. Awaba asa ngarimla hao ni ni komisyon. Mwanzo mpangi wa niresa za lenda Senegal. Hoti mwali. Ihoti nzuwani. Ihoti ngazija, ihoti faranto wanzole gashela hatu, iho Afrika, ena mwende. Na mwende. Wole msedi yodo ngolize babo bambe jondre mamjwa dibe kwende Senegali. Mwati tawenza he Maroku, ba Maroku yoti Senegal hawende Libi, hawende abanda Morisi, hajamba tika iho. Nganzori moneni, ena mwende. Nemfumraru,
maudu mfumonti mfumbili mfumraru umkontingu. Ena mwede. Nangamajoka wana wakomori iho wawakili yesesete civili ya komori neze jani ibuza za komori. Esirkali raisa azadu sawanzishi wa utende le jawabu nga lilindo maudu mfumonti unre masu ya leo ne raisi msenegal. Mwengu johambi yokaya hakonfirmo kayenda. Kuna usubuti wende mengi hakonfirme. Fatuze warilwena yaki nukaya, kana ukonfirme wende. Yabo, ura isahaho, weto kawamudore mahiyo, nwenda rumo juma madaula. Nwendwe raze barua, she kontraho, usa uvu, isa. Yone mana ni mwambia nuka, hena vu, nabiswara, ne jirma ya wanano wanruanu, elera ija. Haukazila nti wa mkubali, leo wa mrabiha, embabi wa mkubali. Hatama wa mrudisa, ya maranya wa juha wa hezensi, haukawa hakikisha wakoma wa kweli. Yabo, ila sirkali adwa lize bobo nwarengua nanchi, otaji leo wa jikoma nande za wajira Senegali. Ya zambanda asinga sinaze rusursu, za kanti, za wawa, nga mlindo mruluwa rumaya sirkali ya otaji inu ya rungo ya mbenrapu. Haumwa nekare simjo subutiende, nende. Hawe komisyona yende. Nsitawenda Dubai na mwende Senegal. Ye raisi Senegal. Nguto ye Senegal. Haunguto na mjuokaya ngujonde Senegal ya utowe. Haukaya subuti wa meza uhunra yenda. Yabilinga bajoko kamira kilibu harivano. Ngarendora gabili wa mwezi wa maulida suifati nabi. Wondo mweze raisado ngore wahe mpa mpa wune nele fijo. Ngarulinda wa mijini hatu. Ngarulinda wa mijini hatu. Unda ula mwezi. Udongo vaye juba ho wa komori wangazija. Nomu haruma ho wangazija. Uvayo jo majili harumaze maulideza ho mijini. Kuna uzi lwa tinja mjini. Shango jodondra na namajito. Wajwelewe mkomoru kanga we majorite. Au kuti majorite. Ngarulinda wa mwezi wa maulida. Harumwe mijahenga zija. Pia. Kartu juanzuwa na mwali. Shangwa li mdo hunga zija. Emijima jena mararuna ya wahenga zija. Wakanti hazifuda. Ngwa ulindao mwezo wa maulida unu. Ujoho ni hati hulevanu. Garanza uruo ni huanzi wa hawa harumwe miji. Ngojodoba kisha neziri. Ngojodoba kisha neziri. Ngojodoba tunwe mafuleri ya hawa ngolindwa. Ngolindwa. Yodo sukuwe dunia wajua minu kera iswa ingwa nziwa. Undo mwezi waka ulidwa. Ndo mwezi wa maulida. Eza hundra Senegali. Izoga zijua hu hundra hunuze ntuzi. Emara yangu wa utuwa wa ruma. Ema ulidwa. Ngojodo dungwa mbiyo nesashe etilo gari nikimvu. Shauti pashiyo mwezi wa maulida. Bakivanu bawe kudo pashia. Bakivanu. Utilindate ya sirkali ne ya mtuje. Ne ya mijikaribu ya hambu. Ngolindwa, vanu wakuno zilwa mjini, ngojojizia, ngolindwa. Ne komunikasyo alijua wifanya vanu kujanja mjini, kujanji ya mjini. Ifoji rambuwe ukaya, kuna ure gazemali za aturu niye namna wanzao, na nafase namna wanzao, ufunge wa wanzao, ufungue wa wanzao, utowe hazini wa wanzao, ute wa wanzao, uanruafe, uzianrua tirongowe, usijine daula. Esherafashantu shipuwe, urareshari ya mshinzi, kawatata mastei, ike peplu, komorien. Ngejoko huste harumaye suifati nabi, renende rado omba dua, ramba amina, ziduri rendambi. Ekamru wende haruma mahafali, ngabo shetwani, shisha adhana shoktawa. Aweka mrata wazangu njo msirini, eshetwani shohudungo dahoni. Ibilisi, ya hudungo da honata, hajabo msiriju, habandaha, haboti hojuha kaanti. Haulindo msirini, nge hausubia. Bahema ulida hatu, ilade misihiri. Yalati mabangu, ila misihiri, shetani kanojo njangojo kantiti hoju. Assalamu alaikum, warahmatullahi ta'ala, wabarakatum, rimlasa devi, gojo bakineze migangine zilimu, uduenda haugangine limu, duazo kavotewa, shoba nwe mara ya wagabili boharivan, ngojo jirambua, urabukango wano na wanru, ngojo aminukale osihana na wanru, shakuna ulele sofanyezo anzabaru tanruhara. Tiba zimanasi. Assalamu alaikum
wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Vive diaspora ya Komori nguna mnikenu shindi, jumwemba na inu, eka mnyezi mguwa benze. Nane majilisi yaliyo Marseille, le 3, ikao ye mitsango ya hawe ne mabavuwa nisonana, ya tendelua ni mze militeri ne biro ya hahe, izo mongo ni mwemba na ikao nga zenduwe za tenvu, zitanganye nezi jobjiri Senegale mfumraru, nezi jobjiri wa mijini hatu arumaze maulida, haukaya esafarado inu tihulevanu, e maharibe sanga atuao etabati gujonde yada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi hamara ya raru wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Thank you.